taarifa tunazozidi kufuatilia kwa kina. Kumbuka utakuwa unapokea taarifa hizi zaidi ifikiapo mwendo wa saa moja kamili. Kwa sasa tuangazie mengine, ambapo wachuuzi katika soko la Kimende, kaunti ya Kiambu, wanalalamikia masaibu wanayopitia katika soko hilo, hali ambayo wanasema kwa miaka mingi sasa imekuwa mwiba katika kuboresha biashara zao. Ukosefu wa soko maalum na vio na idadi kubwa ya wanabiashara kuendesha biashara zao kando kando ya barabara ni baadhi ya matatizo wanayolalamikia. Kulingana nao, wanadai kuwa wamechoka na ahadi tupu kutoka kwa viongozi. Tumeachiliwa, hakuna kutengeneza, imetengenezwa, hata nyinyi mwenyewe mnajionea nyinyi wenyewe. Hapa kukinyesha hakuna mtu anaweza pitia kwa ile gate. So sisi tunasihi tutengenezee soko ili tuweze kuuza, hata wakati kama kuna changamoto ya COVID tuwe watu wanakaa na usafi. Lakini saa hii hata ukitaka kuweka usafi unaweka usafi gani? Na chini hakuna usafi. Sasa mimi customer wangu akikuja ajadawa ikuja ama ajakumbwa, mimi akikuja kwangu namwambia aende ile choo, anakuja anakuambia sasa unaniambia niende choo gani? Kuna kuaga tu na matope na maji siku ile mbua na nyesa. Siku ya jua tunashomwa na hiyo jua sana, kwa maana hakuna kifuli. Hiyo ndio chaka, na hii choo hakuna, na maji afana wekea sisi maji huwa hapa kwa nini kwa soko, ndani ya soko. Sasa mwambia afanye harahara akuja atujege. Dio mwaka ijayo ikikuja tuchakue yeye. Sasa hata tunasikia hata tuwezi kusakua wa nini wakubwa, kwa maana wanakataa kutufanyia kazi.